Mlango ni mahali ambapo nje na ndani vinakutana. Ukiusukuma au ukivuta, wa nje anaweza kuingia ndani na wa ndani anaweza kutoka nje. Uvute au usukume, cha msingi ni kuingia au kutoka. Yaani ni hivi. Kama jambo la msingi ni kufunga goli, mshambuliaji anaweza kupiga chenga, pasi, chenga mpaka akamkaribia kipa. Ila nilichogundua ili mambo yasiwe mengi ni kupiga magoli ya mbali. Sababu kwa chenga na pasi sio kila mtu atapata nafasi. Ile falsafa ya chukua chako mapema nilishaielewa vyema. Sio tu kwa kuisikia bali kwa kuisoma. Ndio maana naishi na falsafa ya mahindi ya kuchoma. Unaanza kula lililoiva kwanza wakati unasubiri mengine. Hausubiri yaive yote ndo uanze kula. Hapana. Basi ninaposema magoli ya mbali ndo namaanisha kitu kama hicho. Maana hii dunia imejaa masharti. Kuna muda unaweza kualikwa kwenda kupata riziki mahali, ila ukijaribu kuuliza utaratibu watakujibu. Kama huli panya basi upewi na wali. Yote hayo nilishayajua, ndio maana nikaamua kupiga magoli ya mbali. Na siku zote mpende jirani yako, ila fensi yako usibomoe. Sio tu ukaribu, hata ujirani lazima uwe na mipaka. Sio tu urafiki, hata undugu wa dada na kaka. Ukiendekeza mazoea utakufa haraka, sababu maadui wengi hutumia hicho kichaka. Ila kwa mimi mpiga magoli ya mbali hawawezi kunipata. Mambo ni mengi na muda ni mchache, ndio maana napiga magoli ya mbali. Napenda kuoji, sio kila kitu tunakubali. Ndio maana napenda kukaa peke yangu nipate muda wa kutafakari. Nitengeneze majibu, nitengeneze na maswali. Kama hivi, kwa nini kwenye vituo vya daladala hawaweki sofa? Au kwa nini kwenye nyimbo zao wa Katoliki hawatumii gitaa? Ukiona unapiga simu ikaita mpaka ikakata na sijaipokea, kuwa mpole, sababu kuna mawili. Pengine wakati naita sikuisikia, au pengine niliona kabisa ila sikuwa tayari kusikia ulichotaka kuniambia. Na kama giza lilishaanza kuingia, basi huo ndio muda wa magoli ya mbali. Muda wa kufanya vitu vya maana wakati wewe unawaza kwenda kupumzika. Kama simu yako ni ya kujadili changamoto zako na sio zangu, in advance nikutakie kabisa usiku mwema kama unaenda kulala peke yako, na kazi njema kama una mwenzako. Ukinialika kwenye tukio na sijahudhuria, huna haja ya kunilaumu. Na sio kwamba nimepuuzia, napambana na changamoto zangu ngumu ambazo hata nikikwambia najua haiwezi kusaidia, maana najua hata wewe pia una majukumu. Kuna muda nakuwa na mambo mengi mpaka nakosa hata muda wa kukwambia kuwa nina mambo mengi. Yote kupambania kipaji changu kuutukuza ufalme wa Mungu, maana tumetumwa kumtumikia kwa moyo wote. Imeandikwa hata kwenye Biblia, Wakolosai 3 mstari wa 23. Acha nipige magoli ya mbali, maana Waswahili husema kula uhondo kwa taka matendo na kutwanga nisile unga, nazuia mchi wangu, kwani wewe kuweza? Niko bize kuliko mtoto aliyekanyaga kundi la siafu kupambana na mambo niliyoyapanga na yale yanayokuja hata bila kuyapanga. Niko bize nafanya mambo ya maana leo yenye matokeo mazuri kesho, sababu sina akili kama za paka mjinga ambaye kujizuia na kufikiri kumemshinda, asijue kuna kesho hata akala panya mwenye mimba. Maisha ni kama mchezo wa soka. Kuna chenga na pasi nyingi, lakini lengo ni kufunga goli. Ila amini kwamba wanaofanikiwa zaidi ni wanaofunga magoli ya mbali. Jifunze kufunga magoli ya mbali.